filed a petition. The activists claim that they are getting a raw deal from the current county government. The bill has already been tabled in the Senate. The activists are demanding that Mount Elgon be part of Trans Nzoia County. They argue that in Bungoma County, the community is being regarded as a minority, thus negatively affecting them. We do not want a situation where we are divided into two. When we come to Bungoma, we are a minority. When we go to Trans Nzoia, they are a minority. We want the government to look into our issues and then alter the boundaries so that we match Mount Elgon and those constituencies in Trans Nzoia by altering some boundaries so that we become the majority, so that we can also have a share of devolution. Kuna watoto wamemaliza university tangu 2015 mpaka wakati huu wangali nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule Bungoma hawatambuliwi. Tena hakuna mtu anahaja na watu watoto kutoka Mount Elgon. Kwa sababu hata ukienda kwa maofisi ni wachache from Mount Elgon. Sio ya kwamba ni ukabila. Hata wale wabugusu wenye tuko nao hapa Mount Elgon, Wateso, Wakikuyu, hao wote ni watu wetu. Na tukisema ya kwamba tunataka 20 Trans Nzoia, sio ya kwamba kuna mtu ambaye tutamfukusa katika Mount Elgon. Ni kwa sababu tunataka huduma ya serikali, huduma ya devolution itufikie sisi wote. The Kakamega woman who gave birth